So guys, Pastor ndio huyu, Pastor Johnston Juma Loti. Unaona sasa cement ndio imekuja. Na mafundi wanaendelea na kazi vile niliwaambia pale mwanzo. Pastor, unahisi namna gani sasa hii kanisa ndio inajengwa? Mimi nahisi sawa, niko smart. Naona umeng'ara. Okay. Saa hata masuti niko nayo, nimechingi niko nayo saa hii 3 niko juu. Asante watu wote wenye walinisaidia. Cement saa hii iko wanaendelea na ujenzi. Mimi nimefurahi, niko na furaha sana. Na wapigia asante sana kubwa. Nimenunua kuku 100. Kuku 100. Kuku 100 niko nayo. Yeah, sasa unataka kuingia kwa ukulima pia. Sasa ni kuingia kwa ukulima. Na mama unamfungulia pia biashara gani? Mama anampea biashara, nimemnunulia mahindi. Kiasi gani? Kunia 10. Kunia 10 ya mahindi. Kunia 10 ya mahindi. Nimemnunulia nini? Omena. Nimemnunulia nyanya na vitunguo. Maharagwe jabai. Maharagwe nimepai kunia 4. Gunia 4 maharagwe. Gunia 4 maharagwe. Sasa hii niko sawa, Asante watu wenye walinisaidia. Na washukuru. Maisha yamebadilika. Maisha imebadilika, hata niko sawa, sasa inatembea sasa. Wana nipepa kwa pikipiki bana. Tembei kwa mikuu. Nachukua bodaboda nipepa bana, sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Usijali. Nimeshukuru. Pikipiki yako mpya itakuja. Asante. Si ni sawa? Asante, nashukuru. Asante, nimeshukuru sana afadhali. Kweli nimeendelea. Wow. Yo, so guys. Mnakumbuka yule pastor mwenye alilianga after nimempea was it 2500 ya mwenye church. Sasa already naona material ndio hii, fundi ndio amekuja. Unaona? Yao wanatengeneza, nataka tuweke roofing. Material ndio ilikuja ndio hii. So hao ni mafundi ambao mnaona haya. Unaona ndio hii cement iko hapa. Chuma ndio hizo hapo. Wasonduti ndio wanaleta material bado nashughulika. Yo. Then mchanga iko pale. Huyu ndio main fundi yako pale. Fundi, habari yako? Nzuri. Naendelea na kazi. Tunaangana. Itachukua siku ngapi kumaliza kufanya roofing? Ni paka roofing kama siku 5 tu. Siku 5 nitakuwa nimemaliza. Alafu tuweke milango, milango ni mbili. Okay. Sawa. So guys, in your church, as you can see, ndio tunataka kuweka, inaitwanga lindo, ama inaitwanga aje. Ndio tunaweka hapo. Alafu kisha baadaye tutaweza kufanya kuweka roofing juu. Roofing. Alafu tutakuja tufanya finishing, tutengeneza altar vizuri, then tumunulie sound, tumwekea madirisha vizuri. Unaona? Ya inde cha chenye imekuwa mzee ndio hii. So pasa alikuwa anaongea ukweli. Yes, and wale ambao mnatusupport, we really appreciate. May God bless you so much. Mungu awabariki. Mungu awalinde na watetee. Azidi kuwapigania. So unaona ndio hii, kazi inaendelea. Sisi tunasemanga na kutenda. Sisi nini? Kazi inaendelea kabisa. Kazi inaendelea. Mafundi wanachangamuka hapo. Kazi inaendelea. So hii chachi tutairembesha, itakuwa vizuri. Alafu naona sasa lami inapita hapo. Hiyo ni barabara ya kwenda Kakamega na kwenda Kitale. Yeah. Hii place inaitwa Mbande. So ndio hii kazi inaendelea mzuri sambamba kabisa. Yes. Mafundi wako wanachangamuka. Yes.